there is this romantic versus friendship love. Kuna romantic versus friendship love. Can you talk about it? Kuna ile friendship na ile romantic love. Friendship na romantic. Yeah. Friendship sinikaa tu friends. So unajua friends can be male, ama inaweza kuwa female na male, ama female na female. Yes. So I think it's different because female na male, of course they'll go deeper maybe. Romance and whatever. Inaanza kama friendship, alafu inaenda ikisha na love. Yeah. So do you think hii mambo ya kwanza na friendship alafu inaendanga hivyo then mnafika mwisho you fall for love? Is it okay? I think it's the best way cause at least mapenzi huisha, yani those feelings kuna time huwa ina fade. Most people say that and I do believe so cause mtafika mahali maybe mwache kupendana, that love inaisha. Yenye mtabaki nayo ni friendship. Mmezoeana, mnapigiana jokes, yani mko sawa, mnapigiana story. Unasema unajua sijakwambia siku yangu imekuwa hivi na hivi. Sasa mimi na prefer kama mko in love, mko friends kwanza, mjuane, make jokes, yani mko ile time ya kujua who are you. You be with someone who is your friend. Mtu mnaweza ongea. Building strong friendship before falling for romance. Okay, so what is the difference between being in love and being in love and being truly in a true love? Kuna being in love and being in a true love. I think they're the same. They're the same. Yes. Kuna love. Kuna true love na kuna love. True love na love. Na love. Kuna watu wako ni love, kuna watu wako ni true love. Hiyo ni ngumu cause mimi naona tu ni same. Iko same. Mko in love na true love. Like I think true love, okay, let me say this. Love na true love. Tunasema true love ni yenye mna stick pamoja in difficulties, mkose pesa, mkue happy or not. Mmoja akue mgonjwa, mwingine asikue mgonjwa, in sickness and in health. So unaona hata watu wakienda vows wanasemanga in sickness and in health. Mnavaa mtastay pamoja. Hata mkose pesa, money ikue, pesa isikue. I think that's true love. Love sasa kuna ile love. You are in love. Maybe people are just in love because wamekutana leo and sema hey, you boys ni handsome. Ama wanasema hey, huyo dem si ameweza, akona curves, ni mrembo. Hivyo tu, yani your physical attraction peke yake and you're not friends, hamjajuana, hujajua flaws za huyu, hujajua huyu yako aje. Nikuulize, can there be true love without sacrifice? True love without sacrifice, I don't think so, Joe. For example, communication, maybe the male or female, both partners have to communicate. Maybe they are busy, mmoja ako kazi, but lazima si ata sacrifice time kidogo, aongee na dem yake, ama huyu sacrifice time kidogo, aongee na chali yake. Sasa lazima kukuwe na sacrifice tu. Mwenzako akikosa do, unamwelea, una sacrifice ya tunamwacha. Like una sacrifice hata kama wewe ni boy, dem amekomba pesa, yes umeona uko na so peke yake. Una sacrifice hiyo finje umpe ama utamnyima. Sasa lazima kama kuna love lazima kuwe na sacrifice. So maybe nikisema okay, the main pillars of love, What are the main pillars of love? Main pillars of love. I think one is honesty and loyalty. Yes. At least uambie partner wako uko wapi, ni nini inaendelea, ukwe tu frank na yeye. Na umwambie kama kuna kitu upendi, umwambie mimi sipendi vile unafanya hii mambo na hii. Uone vile ata react. Siko kuficha. Mkwe tu free na each other. Alafu ya pili gani, communication. Communication nayo ni very important cause inafaa communicate. Mwenzako atajuaje vile uko. Unajua communication is paramount. Bila communication hakuna honesty na loyalty na trust. Mtu hawezi kutrust kama uongeangi na yeye. Unakaa kama 2 days alafu unarudi. Alafu unamwambia mimi nakupenda. Sasa mtu anakuuliza unanipenda na umekaa siku 2 hata hujaniongelesha, hata hujui kama nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nakufa, na unakuja unaniambia nakupenda. So I think communication na honesty na loyalty pia. Na sacrifice. Na trust pia iko ndani. So, ukiona acha tuseme mambo na social media. What is the influence of social media in love?
influence of social media and love. Social media, I think it impacts love kwa vile watu wana compare their partners to social media celebrities. Yeah, like una compare partner wako to maybe Bahati. You're like, imagine Bahati anabaia demu wake hii, hata wewe huwezi nipea 50 bob. Yeah. Ama huwezi nipea anything, yani unisaidii. Yes. Like unamcompare na mtu mwingine. Yeah. Ama unaona vile watu wanafanya relationship yao iko, pia unataka relationship yako iko hivyo. Yeah. I see. What about maybe useme social media like to impact love positively? I think positively ina impact love because watu wana share their love stories. Watu wanafungua Instagram pages ya couples wako married and they spent over 20 years ama 50 years pamoja. Sasa inapea watu ile tishana ile aje kukua in relationship na kuamini kuwa there is true love. Inaweza work, si ati vile watu tu wanasema haiwezi work. Na mbona, why is it that the people that we love the most are the one who hurt us deepest? The people you love the most? Yeah, wana to hurt the deepest kabisa. Okay, firstly mi nadhani the people we love hurt us the most because most of us, kama ni madem ama we ni boy, una expect too much from your partner. Like expectations. Yeah, like unasema mimi niko na chali atanifanyia hii, atakuza hii, akipromise tunaenda out tutaenda. Alafu inakuja ku happen hata haiwezi fanyika hivyo. Maybe mna plan kitu yeye ana cancel. Then unakuja tu kwa relationship na too much expectation. Sasa mimi nazaambia tu mtu mwenye anataka kuingia kwa relationship, akiingia kwa relationship ajue mwenzake yako perfect. Yani nyinyi wote mko na issues zenu. Sasa yani I expect to less na accept more. Yeah. Juu ki accept kitu ina happen. Na una expect to less. Yeah. Is heartbreak the part of love, like what? Growth of the love process? Okay, nadhani heartbreak is part of love process because it's also exposure. Like ukikutana na watu, like ukidate watu different, bora tu yani you be ukuwa na boundaries zako. Like you date different people but unakuwa na boundaries zako. Yani you have that exposure. Ndio ukifika kwa marriage, at least heartbreak moja usibebe nguo zote uweke kwa bag and you're like mimi narudi kwetu. Sasa hapa nafanya nini, amenifanyia hivi. At least ukikuwa exposed udate mtu before marriage, you'll know that hata mkikosana it's part of love. Yeah, watu hukosana, watu hugombana and they stick together. Watu nasema that's life. Yeah, that's life. I think it's best. So how do you tell the difference between genuine love and attraction? Genuine love and attraction. Yeah. I think genuine love ni ile yenye mtu, for example tumemeet na mtu leo and then you are like anataka kukuona, si ndio? Yani anataka kuona, anasema tuonane whatever, maybe we meet not probably kwa nyumba but anywhere to meet. But then wewe unashindwa ku make it. But huyu mwingine maybe is the male partner, boy, anaelewa tu maybe alikuwa ameshikika mahali atakuja. Like yani yeye ako na ile achoki. Lakini ni attraction tu kidogo yani huyu huyu ni kama ataki. Yani mtu ana subira, ana ile ya patience ya kungoja mwenzake. Unaona hiyo ni attraction tu. Yani anataka tu haraka kuja sijui wapi. Kama ukuje hata kumbe wewe hata ufili mimi na feel mimi nakupenda. Yani mnakutana na mtu siku moja alafu anakuambia I love you. Unamuuliza unanipenda, ulinipenda kutoka wapi, umeona leo. Unakutana tu mahali tu. So unashangaa. Yeah. So wanasema okay, biblically they say love is kind, love is patient, no? So what does this mean to real life? Kind and patient. I think love is patient. Inafaa uvumilie mwenzako in any situation. Unakuwa patient na yeye. Kama maybe umempigia leo umemwambia aki babes unitumie so nimeshindikana hivi. Alafu yeye anakuambia
hata mimi so akisina sahi na unasema yani unakosa aje, so wewe ni mwanaume ama ni dem, like inafaa ukuwe patient na mwenzako. Kama maybe he's going through financial constraints, ana job, we stick to na yeye juu kuna good times na bad times. Sasa I think that is patience. Inafaa ukuwe tu patient na mwenzako. About kindness inafaa, yani like mimi naweza sema hivi, maybe you are married and then maybe uko na something, uko na food or whatever. Unajua hata kuna mademo na nyima maboy wao chakula, ama wife ananyima tu mwanaume chakula, kuku iko kwa fridge, mnang'ang'ana, mnapigana, yani uko kind, hata uwezi pea mwenzako hata chakula akule, unakatalia tu vitu, uko selfish. Yani unataka peke yako, ati ulitoa pesa ngapi hapa ndani, si ulitoka ukaenda bure, sasa hivi umekuja mpata kuku unataka kukula. Like mimi naona kindness na vile una treat mwenzako, umuongeleshe kindly, usimrushie tu maneno, unamwambia ulikuja kujaza choo hata auzai. I see. So kuna hii kitu the role of love in what in a relationship. Role of love in a relationship. Ama niseme role that men and women or a boy and a girl should play in a relationship. I think one, they should be there for each other. Ukwe for your partner, yeah, ukwe there for you. Another thing, like ukwe you should be there emotionally. One, ukwe maybe physically unamcomfort, mko na yeye. Emotionally pia unamuuliza uko sawa. Inafaa ujue kama mwenzako ako sawa ama hapana. Usikwenge tu unakaa hapo like shauri yake. Si kama yuko sawa, kwa nini ndio nilimkosea? Si ametoka huko na makasiriko yake. Kama mtu ametoka job, maybe amekuja amekasirika, unamuuliza kwani sasa job ilikuwa aje? Unamuuliza, unakuwa kindly. Caring, yeah, caring. Like I think those are the role people should play. So there are these online dating apps. How are they? Like, are they real or just vitu tu zinafanyika huko, mambo na AI or what? Online dating apps. Can people meet them? Maybe watu wanapatana huko wanaoana, ama ni mambo tu ya wasting time wado? Like online, hata maybe utaenda hii dating apps, maybe unakutana na mtu FB, mnaanza kupendana, ujui mtu ako aje, maybe ama mna meet TikTok, you don't know how the person is, ujui familia yake, ujui background yake. Alafu maybe madem kwanza wanapenda kudanganya, maybe mtu anatuma snap nyingine ya kitambo akikuwa myang na sasa amekuwa mzee. Sasa siku ya kumit you like ni wewe sure. Ni wewe kweli tulikuwa tunaongea ama niko confused, like unakutana na mtu unashangaa ni wewe mwenye tulikuwa tunaongea tukichat kweli amezeeka, yani hata si yeye kabisa. So I don't think iko preferable, ni heri to meet in person. Okay. But some people meet Instagram, but ni bahati. Juu saa zingine watu who meet, alafu wana end up inakuwa suicidal. Huyo anasema ati alimuona sijui kama kuna dem alikufa. I don't really remember it was where, but alienda kuona boy wake. Alafu sijui alimstrangle, walikuwa kwa lodging, akakufa. Hivyo sasa you should be keen watu wenye una meet na wao social media. Yeah. So, this is just a question. Would you love someone if they have nothing? Love someone if they have nothing? Me, are you asking it personally? If they have nothing kabisa? Yeah. Okay, personally, hapo nayo. Haiwezi. Like hiyo swali iko tricky. Loving someone when they have nothing. Loving someone kama ana kitu yote. Bora mtu akwe there for you. Unajua it's better mgrow wote. Like yeye akose wewe ukose na muanze pole na mpande hivyo. Lakini usipate tu mtu ashaunda yake, hata kuambia mimi ulipata kama nishafika. Jenga nyumba nishafika. Nilipata kama nishajijenga. Hakuna kitu taniambia wewe. Like ni better tu mgrow pamoja. Kama maybe mko campus na mmeamua amna job but mtahustle tu, alafu mgrow pamoja. Bora
partner wako akuwe loyal. Kitu inafanyanga watu na cheat ni loyalty pia. Akuwe anajaribu hata kama hamna anajaribu. Na wewe pia unajaribu. Si yeye pekee anajaribu, ni wote mnajaribu. Tunasaidiana. So lastly, maybe the difference between campus love and high school love. Campus love and high school love. Campus love, high school love minaona ni infatuations too. Like, yes, I can say many people, watu wengi huanza high school wanaendelea mpaka campus wanamaliza na wana stick pamoja, lakini it's rare unless tu wamejitolea wote wako willing. But I think campus love ni attraction tu na kujibamba na kusema niko na date Mna mabashi. sijui nini, mnaenda funky, mnajisikia. Mkimaliza campus ati sitakuacha, mtu akifika campus anaanza maisha mpya, anakusahau. Wewe umekaa kwa village unampigia kila siku, anakuambia sijui simu ilizima, sijui nilikuwa busy whatever. But the problem comes whereby unapata you are in love both mko high school and then mnakuja saa kuingia campus, ndio unapata mmoja anaenda na mwingine anakosa kuenda. Like mmoja anapata siku ya kuingia, mwingine anabaki. So akienda huko anakuwa affected na campus. Anakusahau, unaona baki kwa village and you are like calling. Hakuna mtu unashindanga wanakubulu. Wanakubulu, unatuma messages, no answer. Kumbe watu wameanzisha zao huko. Nikuulize, kuna hii self love, nasema self love. Is it okay? What is it? Maybe is it more important than romantic love? Self love. Kwanza before kitu najua, before you love another person lazima ujipende. Huwezi anza kupenda mtu mwingine na wewe mwenyewe ujipendi. Like uko sure, like unasema mimi niko sawa kweli, niko supu. Like uko tu na low self esteem. Inafaa ujipende kwanza ndio upende mtu mwingine ama mtu mwingine akupende. So first you should love yourself. Take care of your heart. Usikue mtu anakuambia nakupenda unaweka roho yote na miguu ndani. Wanasemanga tu unaweka mguu mmoja. Huwezi jua ya future, huwezi jua nini inapangwa. Anaweza kuruka anytime. Okay, maybe just an advice to people who are in love out there. Last word to them. One word to the people who are in love out there. Who are in love. Love ashuko ndio waambie kitu moja. Naonea wivu. Why? Okay. One advice to lovers ni ati wavumiliane. No one is perfect. Like just choose someone who you are ready to fight for. Just choose someone mwenye unajua unaweza kufia na pia yeye anaweza kusaidia. Juu hakuna mtu ako perfect. Mtu mwingine anaweza cheat. Sijasema tu cheat. Someone can cheat but bado anakupenda, but it's not right. But wewe tafuta shetani wako. Unajua kuliko malaika. It's better the devil you know. Mwanzi chino muoshe umpake mafuta. Umlete jisindo. Yeah, that's the advice I can give. Shida unampata chini na muosha vizuri na mtunza. Kishafika juu anaona tena wewe sio level yake. Anajiona sana but kitu nyiko ni watu wavumiliane tu cause kama wazazi wetu, I really envy our parents cause parents wetu yani wamevumiliana. Like ukienda kwa married couples, it's not easy. Yani tangu wafike penye wamefika, wamevumilia juu ya their children, wamevumilia kwa marriage juu wamepitia vitu nyingi. Like I think sometimes ni kuvumilia tu but ikifika point yenye mtu anakuwa ni physical like anakupiga mangumi, wewe toka tu uende, unangoja nini? Ati uende tu. Enda tu, sasa unangoja nini? Kama hakuna physical harassment and what, you can stay. But ikishafika that point, usingoje